Leo nikiwa njiani nikielekea kotini kutestify kwa ile mata ilikuwa ya leo kuhusu the last attack ili happen on 30th this last month. So on my way with my wakili nilipigiwa simu na askari wangu wa site, akaniambia wanavamiwa huku, ukuta inabomolewa na goons from wenye wametumwa na my competitor. So nilipigia area OCS na OCPD hapo take action, lakini before afike mali yangu already ilikuwa isha, ukuta imebomolewa, mali yangu some equipment zimeibiwa, imebiwa mali ya pesa mingi. Hivi zanga nilipigiwa simu siku ona, nikafika nikapata kama vitu zimefanyika. Lakini ile nimefanya ni shangae ni moja. Sisi tulifungiwa kazi kutoka February paka saa hizi. Tuliambiwa mambo yetu itakuwa kotini 18th September. Hatujafanya kazi paka leo. Kwa nini sisi tunapigwa kila wakati? Na mimi nilikuwa nauliza serikali, kwa sababu sisi vile mimi naona kwa upande wangu hatuna justice hapa yote, hata Siaya koti hakuna justice. Hao machifu yetu ma serikali hapa yote zimewekwa kwa mfuko. Hii ni mambo ya ukweli, hatutaki kuficha. Sasa tunauliza sisi tutaenda wapi, na tulisaliwa hapa tunafanya kazi hapa. Amlights ni kampuni kubwa, ameandika watu karibu 100, na tumefungiwa kazi, watoto tunawalipiwa shule, tunawajengewa mama wajane, na yule jirani yetu pia anafanya hivyo. Mbona kwa nini hawezi itegemea kazi yake na tuwache sisi tufanye kazi? And as I went coming back to realizing there were some two guys armed with pangas. Now he wanted to come in, but I stopped him not to come in because his life was in danger. So I pushed him away to the hiding point. Coming back, now another team was coming, very big number. I had to escape with my colleagues, and as we were going out, the wall is already down, and now they were coming in. Now they spoiled everything, and it was a pathetic scene, you know. It's a scene that when you look at, you may not even imagine. All in all, they destroyed this everything within the compound. They looted, and they went with all that they could manage. The area that is surrounded with the perimeter wall, there is a court order that has stopped any form of evacuation, any form of mining. This area extends to the neighboring land, which is an open ground. What is happening? The area fenced belongs to my client Amos Mabonga and his company. The area outside still belongs to the person who sold the land to Amos. Invaders have invaded that open ground, dug tunnels. There is no mineral on that side. They have dug a tunnel that is coming now to the area of Amos that has been barred from any form of excavation.